kwamba si mtihani. Mtihani. Ah, shehe. Bosi wangu. Na matatizo makubwa sana. Matatizo gani? Yamenikuta makubwa, na ile furaha yangu yote ambayo nilikuwa nayo imepotea bosi wangu. Yaani kipindi hiki ambacho nimesafiri, kuna matatizo makubwa yametokea kwa nyuma. Narudi safarini bosi wangu, nimepata taarifa kwamba yule binti ambaye nimefunga naye ndoa mke mdogo amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Hajulikani alipo, na mimi toka juzi narudi, juzi jana namtafuta. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimeingia huku na kule kujua labda binti atakuwa amepata ushawishi sehemu, labda amepotelea hapa, lakini sikuweza kupata taarifa yoyote ya yule binti. Kwa hiyo sema kweli nimechanganyikiwa. Yaani siko sawa tu kweli. Na nikaona hapana, ile jambo nisihangaike peke yangu, kwa sababu bosi wangu yuko naye, lazima nimtaarifu ile jambo ambalo limenikuta. Kwa hiyo kijana wako nipo kwenye matatizo makubwa sana. Na sina uvumbuzi wowote wala sijui vitu watu, na wazazi wako wameshaanza kuja juu, wanaanza kuniongelea maneno machafu. Kwa hiyo kusema kweli siko sawa. Pole sana Mr. Masunda. Hilo ni jambo zito. Jambo zito. Ese tena mtihani mkubwa. Hata mimi hauja kunikuta kwa kweli. Sasa bwana Masunda, mimi nafikiri kwamba sasa itabidi nikupatie wiki moja ili uende ukafanye uchunguzi. Nashukuru. Alafu vile vile tutashirikiana kwa kila jambo. Nashukuru sana sasa. Nafikiri mambo yanaweza kwenda vizuri. Nashukuru sana sasa. Kwa Kiswahili na baraza kanisaidia nikapata ufafanuzi wowote. Yaani nenda kajitahidi. Jitahidi sana. Basi kwa pamoja kwa sababu. Sawa. Nashukuru sana. Haina shida sasa nitoke. Haina shida takacho hili mimi nitakutaarifu. Sawa. Nita kupambana kwa. Ah, shukrani. Haya. Na mchevu. Mambo yanaribika sana upande wangu. Labda nikutaarifu jambo ambalo nimenileta kwako leo. Kwanza naomba samahani kwa kucheleweshia taarifa hii ambayo nimekupa leo. Ni bila samahani kwa sababu ya dharura. Naam. Bwana ndugu yangu, toka narudi safarini juzi, kuna janga nimelikuta hapa. Nimenyemba mpaka service elewi. Kichwa kinaniuma. Yule mke mdogo nilomuoa Farida. Nimkuta hayupo pale nilipompangia, na nauliza kila mtu sipati jibu. Kuna mpangaji nimemuuliza, binti una taarifa naye? Anasema huyu kaondoka hapa na wiki moja na simu yake haipatikani. Nimeenda kuambia familia yao, familia yao inaongea vitu ambavyo yani tofauti kama si wasarabu. Yani mpaka sasa hivi yule binti inasemekana amepotea kwa mazingira ya kutatanisha. Alikokwenda hakujulikana. Hakujulikani na sinapata. Yani nimepambana mimi toka juzi jana kumtafuta kila sehemu. Kila nauliza wewe binti, watu hamjui alipoelekea sehemu gani. Bwana Masunda, kwanza pole sana. Pole sana. Na kikubwa, huu ni mtihani. Mtihani, na kama mtihani, mtihani imeumbiwa mwanadamu. Na mwanadamu mwenyewe ndio wewe. Kwa hiyo una wajibu mkubwa katika kipindi hiki, kuwa na uvumilivu ndani ya nafsi yako. Subira. Kuwa na subira ya hali kwanza, kwa sababu vinginevyo unaweza ukafanya kitu ambacho tofauti na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Kweli kabisa. Kuwa na subira, kuwa mvumilivu. Na mimi naamini atakuwa hai, lakini labda tu masala ya unajua vishawishi inawezekana. Na ndio hii mara nyingi sana bwana Masunda, mimi huwa nazungumza na watu mara nyingi. Kabla hatujaingia katika ndoa, tujue ndoa ni nini. Sawa. Lazima tufahamu thamarati za ndoa. Yaani matunda na manufaa. Na nini maana ya ndoa? Ukijua maana ya ndoa, yote utakayokuta kule katika ndoa utavumilia. Kweli.
cha kukiepuka utakiepuka, cha kuwa nacho utakuwa nacho. Lakini tusiseme mengi kwa sababu inawezekana pia vile vile Mwenyezi Mungu ameleta mtani wake katika hilo. Yeah. Mungu mwenyewe ndiye anajua yuko hapa. Lakini mimi naamini yuko hai. Usikate tamaa ndugu yangu Masunda. Mimi nitashukuru sana. Kikubwa tu labda nikuulize umeripoti polisi? Polisi bado sijatoa ripoti. Nilikuwa najaribu tu kupambana kwanza mwenyewe. Nitakashindikana basi ndio nikatoe taarifa. Hapana. Unatakiwa ripoti polisi. Mm-hmm. Kwa sababu yule ana wazazi. Kweli? Wazazi wanapoamua kumtafuta mtoto wao kwanza lazima wafike serikalini. Kwa hiyo serikali itaanza na wewe. Ili uwe salama wewe katika kipindi hicho, lazima sasa hivi ukaripoti taarifa zako ziwepo kule. Sio mnaelewa vizuri. Eh. Kwa hiyo mimi nimechukua ndugu yangu kufanya hivyo. Na sisi ndio kile kikubwa ni pole sana. Nashukuru Mwalimu Chevu. Kwa kunipa moyo huo. Kwa sababu hakuna mtu alionipa moyo. Kilo ninamuomba mambo shauri bado ananiambia huo mtihani sio yani. Nashukuru kwa kunifariji mama. Ngoja mimi niendelee kufanya taratibu kutafuta. Niko na mpaka kesho sijapata vumbuzi wote. Basi nitakwenda kutafuta. Mimi naamini Bwana Masunga huyo kama ni mkeo kweli. Basi utapata tu jibu. Ima awe hai au amen. Atishakuni jibu litapatikana kwa uwezo wa Mungu. Mtegemee au basi sha. Tawakkal ala Allah. Masunda. Assalamu alaykum. Wa alaykum salaam bwana. Alivi. Safi vipi hali? Bwana alhamdulillah. Kwema kabisa. Bado nashukuru. Naona uko kwenye dimbwi la mawazo. Ah, ni kweli. Akili yangu inasafiri mbali sana. Kuna mambo fulani hivi yanamchanganya, unajua ya kifamilia. Ni vitu gani hivi ndugu yangu? Bwana, mambo ya familia, unajua tena. Ndio kuna kitu unatembea kinakuchanganya. Na mimi nikae sehemu kidogo kupumzika. Naona nimevamia kwenye dambo lenu. Bwana hiyo kwa hiyo hujawahi kukaga hapa kabisa. Alafu isitoshe mwenyewe nimeshangaa kuona muda huu ni muda wa msikitini. Huko hapa. Kweli. Kitu ambacho mimi nilishangaa kabisa. Lakini mimi ni ndugu yako. Unaweza kueleza tu tatizo ambalo linakusibu, labda unaweza tukakufanikisha katika moja na mbili. Ni kweli. Majanga yalikuwa nani makubwa. Na kabla wewe kwa sababu ni mtu ambaye anahisi katika kijiwe hiki. Unaona wewe pekee yako kidogo umenishawishi kukueleza kitu. Kwa sababu ni mtu kidogo namuona ni kijana ambaye mwenye hekima na kidogo elimu unayo. Unanishawishi kukwambia kitu. Ni kweli bwana, mimi na jambo linanisumbua kidogo akili yangu. Yaani mimi na shemeji yangu mmoja. Yeye ni rafiki wa mke wangu. Sasa inasemekana huyu mtu sio inasemekana kwa sababu mimi nilisafiri. Nimerudi nipata habari kwamba yule mtu amepotea kwenye mazingira kutatanisha. Yaani amekani. Wamemtafuta sana. Sasa mimi juzi narudi safarini nipata habari ile kwamba yule msichana amepotea kwenye mazingira kutatanisha. Ndio maana unatoka juzi mimi jana na dharura kumtafuta huko na kule. Lakini mpaka hivi naona sijapata ufunguzi wowote kuhusu yule mtu kwa kweli kwa sababu gani. Ushimiji wako ni wa kike au kiume? Ushimiji wangu ni wa kike. Sio wa kiume. Ni wa kike. Na imekuwa vizuri kwa kuniuliza hivyo, inawezekana nikakuonesha picha kwa sababu mimi ninashinda sana hapa, inawezekana mkamfahamu huyu mtu. Utakuwa umenisaidia ngoja nikuoneshe picha yake. Unafahamu? Ah, huyo mimi simfahamu huyo. Huyo simjui kabisa. Lakini mimi nimjui, nishinda kukwambia brother. Ah, itakuwa huyo hatujafikia huko bwana. Atujafikia huko. Lakini muonekano wako na sura yako inaonyesha kabisa kwamba kama huyo mtu unamfahamu. Simjui mimi. Unasani? Hili sio eri namjui afu ndo kufiche. Brother. Itakuwa mtihani huo bwana. Sijafikia huko. Hapo naendelea nikaamini kwa sababu wewe ni msimamo zangu. Na kama kweli ulikuwa umemwona ungeweza kuniambia. Ila tu muonekano wako kwanza ulinitisha. Ah, usikutishe. Usikutishe brother. Mimi wacha niondoke kwa sababu niko nimekuja hapa kuangalia tu ile joto. Mimi nakuwa Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam, karibu.
Dada, samahani, mimi naitwa Sharifu Amiri, nimetokea maeneo ya Zanzibar. Nimekuja huku bara kwa ajili ya kuweza kutangaza dawa zangu. Na ndio maana unaniona natembea na kilinge kwa ajili ya kuweza kutangaza dawa zangu. Nina dawa za chango, nina dawa ya ngiri, nina dawa ya sihiri. Sihiri ni kitu ambacho kinaweza kutoa uchawi katika nyumba. Lakini kilichokuwepo kwamba nimekuja nimeona kwamba nilipotoka huko kote nilivyosimama hapa, nilijua kwamba nyumba hii haikosi matatizo. Kwa hiyo nimekuja kwako wewe dadangu kwamba niweze kujua hivi dadangu wewe una matatizo gani niweze kukusaidia katika dawa hizo nilizozitamka. Asante sana Sharifu. Nimekusikiliza vizuri sana ila kwa sasa hivi mimi sihitaji dawa kwa sababu nyumba yangu mimi haina matatizo designer yote. Naishi vizuri tu. Dada, unapozungumzia kwamba una tatizo, huna tatizo lolote. Hakuna nyumba inayokosa tatizo. Leo hii unasema kwamba hamna tatizo katika nyumba yako. Ila siwezi kusema vibaya kwa sababu hii ni nyumba yako na wewe ndio unaijua vizuri. Hamna tatizo. Sina matatizo. Na ikiwa na matatizo ni maji tushafahamiana nitakwambia, lakini kwa sasa sina matatizo. Basi inshallah. Kama huna tatizo mimi nashukuru. Ngoja niende sehemu nyingine maana kidogo lazima nitembelee nyumba za watu wenye matatizo. Najua wewe nyumbani kwako hamna matatizo. Haya inshallah. Sharifu. Naam. Samahani. Mimi nina matatizo kweli. Ndio maana nimekuita. Nimeona mwanzo kukuelezea wakati ambapo sijakujua vizuri. Nimeona si sahihi. Lakini nimekaa nimefikiria nikaona unaweza kunisaidia matatizo yangu. Unajua siku zote hakuna mtu ambaye anayejisema kwamba mimi nina matatizo. Ni 10 kwa mmoja. Lakini kilichokuwepo kwamba mimi nimekuja kukuona kwamba wewe una matatizo tangia mwanzo ila hukutaka tu kuniambia. Lakini kilichokuwepo mimi nakijua kwamba wewe una matatizo. Hebu niambie una matatizo gani? Yaani Sharifu, nina matatizo makubwa mno. Na matatizo makubwa. Yaani kiufupi mimi na rafiki yangu. Naam. Nilikuwa na rafiki yangu. Huyo rafiki kama ndugu tulikuwa pamoja. Hila, sasa hivi ametangulia mbele za haki. Lakini kila siku lazima nitokee. Sina amani. Sina amani kabisa, ananitokea kila dakika. Unajua kwa nini nacheka? Nacheka kwa sababu matatizo haya nimeona mimi ni kwangu mimi ni madogo sana. Na kilichokuwepo usione kwamba nacheka, na ndio maana mwanzo nilikuambia, nina dawa ya sihiri, nina dawa ya chango, nina dawa ya ngiri. Na ndio maana nilikueleza hivyo mwanzo. Sasa katika hizi dawa tatu, hizi dawa mbili achana nazo, dawa ya ngiri na dawa ya chango unaachana nazo. Hiyo dawa ya sihiri, hiyo ndio kiboko ya wachawi. Na ndio maana nilikueleza mwanzoni kwamba mimi ninaweza kulitatua tatizo lako, lakini ulivoniambia kwamba huna tatizo, nikaona. Lakini kwa sababu mwenyewe umejua tatizo lako, mimi ninakuahidi kwamba tatizo lako kwangu mimi limekwisha. Mimi ndio Sheikh Sharifu kutoka Zanzibar. Nakuambiaje? Hapa nina dawa nauza moja shilingi 1500, hizo dawa za sihiri. Ambayo dawa moja unachukua kitezo. Kile kitezo unachukua dawa yako unaiweka kwenye kile kitezo. Wakati ushaweka mkaa unajifusha, unaweza ukajifunika hata na shuka ukajifusha. Matatizo yako yatakuwa yamekwisha. Na kama ukichukua dawa yangu ukiweka kwenye ndoo ya maji, yani maji ya chooni. Ndoo ya ile ya chooni. Ukishaweka ile dawa yangu ukishaikoroga ukioga, matatizo yako yatakuwa yamekwisha. Ukichukua dawa yangu ukiweka kwenye maji ya kawaida ukienda kumwaga kwenye pembe, matatizo yako yatakuwa yamekwisha. Mimi nakuambia kwamba matatizo yako hapa kwangu mimi yamekwisha. Yaani unamaanisha kwamba zinaweza zikanisaidia mimi? Mimi nina uhakika katika 200%, na ndio maana nilikotoka huko kote. Na kilinge kama hiki, ina maana watu wengi wanajua kabisa kwamba nawasaidia. Kwa hiyo mimi nina uhakika katika 200%, nitakusaidia dadangu. Na hii ukichukua hii dawa wewe mwenyewe utakuja kuniambia siku nyingine. Sijui nikupatie dawa ngapi? 2.
Basi inshallah. Na nitashukuru kwa sababu matatizo nilokuwa nayo ni makubwa sana. Basi yani kwangu mimi yatakuwa yamekwisha. Dawa yangu ya kwanza hiyo na dawa yangu ya pili ni hii. Nina matumaini makubwa kwamba wewe mwenyewe utakubali na utanikumbuka dada yangu. Kweli? Utanikumbuka. Nitashukuru sana. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia kuonana mara nyingine. Utaniambia kweli Sheikh Sharifu umefanya vitu vyenye akili. Nitashukuru sana. Mimi nashukuru sana. Ila na, kwa naomba tu namba zako ni maji tafadhali. Basi inshallah naomba nikuandikie. Basi hii ukipiga muda wote wewe save hapo Sharifu Amiri. Kwa hiyo tutakapokuwa tumewasiliana utanipa maendeleo ya dawa zitakavyoendelea inshallah. Haya asante. Haya.